ukifanya deal, fanya deal wa China wa Kikuyu. Mwikuwa nakwambia oh, terere, terere, siku ya mwisho na wacha. Angalia story ya Uhuru Muigai Kenyatta. Alituambia tukopaka na deep state. Uhuru Kenyatta alichukua baba wakaenda wakunywa pale gilbeys. Ruto naiba kura, baba nakunywa gilbeys. Ruto kutoka hapo, uongo gani? Ruto kutoka, venye RAILA mola alitoka hapo, akapata kama hiyo ilikuwa imeenda. Tufanye deal bila wakikuyu. Deal tufanye bila wakikuyu. Mambo na Ruto kuenda kuchukua loan China. Unafanya nini nyumba yangu? Sukai huko. Bwana Berikucho bwana. Mambo na Ruto kuchukua loan China. Ilikuwa lazima aende chukue loan Johanna kitu. Na mimi nataka kuambia project kwa sababu gani China imepe William Samoei Ruto loan kwa wale wote wajui. Wa China saizi hawana kazi. Na venye mnajua project mingi za China ziko hapa Kenya. Sahi wanataka SGR iendelee mpaka Malaba. Kama sio hiyo pesa wamepewa, hakuna mahali wangeenda. Wanakuja uongee. Sawa. Chukua.